Naam, karibu sana mtazamaji ambaye unaungana nasi kualike katika kipindi hiki maalum kabisa ambapo tunakuangazia mambo mengi zaidi ambayo yanakufungua kufikia akili, lakini pia kukujenga kiimani katika maisha yako haya sasa. Tunakuangazia mambo mengi, lakini nafasi nzuri tuliyopata, tumeweza kupata mgeni maalum kabisa kutoka nje ya nchi ya Tanzania. Huyu ataweza kujitambulisha kwa sababu ni mgeni makini kabisa tulionao, na kuwepo kwake kuna mambo mengi ambayo tumeandaa, hususan kuna mada ambayo tunataka kuigusia kwa undani sana. Utakuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja. Karibisha kwa usikivu na umakini sana uweze kutusikiliza, na nipenda kumkaribisha mgeni wangu tuweze kutambua ni nani na pia anatoka wapi. Nipenda kukaribisha sana dada Ana. Asante sana kaka Andrea Masanja kwa nafasi hii mlionipatia. Mimi naitwa kwa jina Ana Ngoti, natoka katika nchi ya Marekani. Ni mzaliwa wa Tanzania na ninakaa katika jimbo la Texas katika mji wa Dallas. Ni mshirika wa kanisa linaitwa Christ Embassy ambalo kwenye kitongoji kinaitwa Arlington. Namshukuru Mungu sana, hali ni nzuri. Tumemaliza kipindi cha joto, tunaingia kipindi cha kidogo cha baridi, si baridi kali, lakini tunamshukuru Mungu. Mvua zinanyesha hapa na pale. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mungu amekuwa ni mwema sana kwetu. Tumepita kipindi, huu mwaka umekuwa ni mwaka mwema sana kwetu. Tumepita kipindi cha uchaguzi na sisi wenyewe pia mwaka jana, na uchaguzi ulikuwa ni mzuri sana, tukashinda kwa kishindo kikubwa kwa sababu ya nguvu ya maombi, labda niseme hivyo. Kanisa limepata ushindi mkubwa sana na tulikuwa tukiona mkono wa Bwana ukifanya kazi kutokea Januari wakati serikali mpya imeingia mpaka sasa hivi. Tunaona kwamba maandiko katika Biblia yanatimia, na hilo ni jambo la kumshukuru sana Mungu, na tunaendelea kuona mkono wa Mungu kwa yale ambayo anayatarajia kuyafanya kupitia serikali hii. Kwa hiyo jambo la kumshukuru sana Mungu. Hata sisi kwa Tanzania huko tunamshukuru Mungu licha ya kuwa katika kubwa sana la uchaguzi kwa sasa. Madam Ana Ngoti. Kabla tujaanza kipindi chetu, tutakuwa na mada ambazo tutaenda kuzigusia siku ya leo, na mada hiyo ni mada kabambe sana, na kwa sababu kutokana na masuala ya uchaguzi yakiwepo, lakini pia kutazama watumishi mbalimbali kuna majana kufanya kazi na kupambana kulinda amani ya nchi yetu dunia jumla. Mada ambayo itakuwa mezani, Madam Ana Ngoti kutoka kule Marekani, itasema umuhimu wa maombi katika kutafuta amani. Umuhimu wa maombi katika kutafuta amani. Na nipenda kukukaribisha kabla tujaanza kipindi chetu kwa ndani sana, uweze kufungulia kipindi hiki kwa njia ya maombi. Karibu sana Madam Ana. Na nia na madhumuni yetu ni kwamba maneno tutakayozungumza hapa yaingie ndani ya mioyo yetu sote na yachukue nafasi, na pia yachukue pia uwezo wa kufanya yale tunayokusudia. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante. Tunasema asante kwa wema wako, tunasema asante kwa ufadhila zako, tunasema asante kwa rehema ambazo ni mpya kila siku. Tunasema asante kwa taifa hili, tunasema asante kwa viongozi wa taifa hili, tunasema asante kwa wananchi wa taifa hili. Tunasema asante sana Baba kwa siku ya leo, siku ambayo hatujawahi kuiona na haitowahi kurudi tena. Tunasema asante kwa baraka zote ambazo umeziweka ndani yake. Katika jina la Yesu tunasema asante kwa sababu hili neno lilotupa siku ya leo ni neno lenye nguvu, neno litaleta mwanga, faraja na haswa kwa wale ambao wameumizwa. Tunasema asante kwani maneno haya ni roho na ni kweli. Kwa sababu maneno ni kweli na maneno ni roho, basi haya maneno ni Bwana. Bwana, tunasema tamalaki ndani yetu na endelea kutufundisha kupitia hichi kipindi, kwani hichi kipindi hakitakuja bure. Kiliwekwa na kutayarisha kabla ya kuumbwa kwa msingi wa ulimwengu, na huu ni wakati ambao maneno haya yatatoka ili kuwa nuru, mwanga na shina la upendo, katika jina la Yesu. Amen. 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 Na mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa sasa, ndio mada ambayo iko mezani, na Madam Ana Ngoti ndiye ataenda kutuwakilishia mada hii na kutupa ufafanuzi makini zaidi kuhusiana na swala hili.
Moja kwa moja sasa tuanze mada yetu ya umuhimu wa maombi katika kutafuta amani. Natumaini kabisa utakuwa umejipanga vizuri kwelikweli, kwa sababu katika kipindi hiki pia tutaenda kuangazia maombi. Tutakuwa na nafasi ya maombi ambayo pia mtazamaji atabarikiwa zaidi kupitia maombi hayo. Mimi natamani niambie kuhusiana na swala zima, kwa mtazamo wako, nini maana ya amani ya kweli? Karibu sana. Swali zuri sana. Amani ya kweli inatoka ndani ya moyo. Amani ya kweli hauipati kwa mambo yanayokuzunguka. Amani ya kweli haimaanishi kwamba hakutakuwa na changamoto za dunia, kwa sababu inabidi tuelewe kwamba kwenye hii dunia kuna mfalme wa hii dunia ambaye ni Ibilisi. Kwa hiyo huu ni mahali, hapa ni mahali pake. So kuna mambo mengine yatakwenda, haimaanishi kwamba hauna amani. Amani ni kiumbe, amani ni Mungu. Yesu Kristo ni mfalme wa amani. Biblia inatuambia hivyo, ni mfalme wa wafalme. Kwa hiyo kuna wafalme wengine wadogo wadogo. Yeye ni mfalme wa wafalme, lakini yeye ni mfalme wa amani. Kwa hiyo ukitaka kuwa na amani, lazima ujue kweli amani ya kweli ni nini na inatoka wapi, chanzo chake ni nini na ni nani. Chanzo cha amani ni Yesu Kristo. Kwa tukisema Yesu Kristo, maandiko yanatuambia nini? Yesu Kristo ni Mungu. Mungu ni roho. Mungu wa hii dunia naye ni roho. Ibilisi ni roho, si mwili wala si damu. Sasa tujue kwamba kila binadamu hapa unasukumwa na roho. Roho gani? Ni wewe una uchaguzi huu wa kufanya. Kwa uchaguzi wa kwanza ni wewe unachagua ni nani atakuongoza. Kwa tunaposema amani, amani ni lazima ujue kweli. Sasa Biblia inatuambia kwamba Mungu ni roho, Ibilisi ni roho. Na kitabu cha pili cha Wakorinto mlango wa 3 mstari wa 17 unasema sasa Bwana ni roho. Bwana ni roho. Na ilipo roho ya Bwana kuna uhuru. Ni paraphrase hapo like that. So kama Bwana ni roho na mimi binadamu ni roho, nina ufahamu na ninaishi kwenye huu mwili, kwa hiyo mimi pia ni roho. Kwa hiyo amani ni roho. Amani ni roho. Kwa hiyo amani ya kweli haiwezi kuja Ndio kama hujawahi kumjua mfalme wa amani. Amen. Kwa sababu tujue upande wa pili hakuna amani. Ndio. Ibilisi hana amani. Kwa hiyo anapokusukuma ufanye mambo ambayo yanakwenda kinyume, hautakuwa na amani ya kweli. Kwa hiyo amani ya kweli, jibu lako ni kwamba lazima umjue mfalme wa amani. Sawa. Ni lazima umjue mfalme wa amani, Madam Goti, lakini bado kuna maswali mengi ya mada hiyo, tuiangazie kwa upana zaidi, licha ya kusema kwamba ni lazima uangazie amani ndani zaidi kulingana na mada tunayo mezani. Lakini kuna watu wengi wakiwa na mali lakini hawana amani. Je, maombi yana nafasi gani katika kurejesha amani hiyo ya ndani? Kwa sababu kuta mtu ana utajiri, ana kila kitu, lakini amani imekuwa kwake ni tatizo kubwa sana. Unalizungumzaje swala hilo, Madam? Kama nilivyosema kwamba huwezi kuwa na amani kama humjui mfalme wa amani. Kwa hiyo amani ya kweli inatokana na Yesu, kumjua Yesu Kristo. Kwa hiyo unapomkiri, unapoamini kwa moyo na ukakiri, kitabu cha Warumi kinasema hivyo mlango wa 10, unapoamini ndani ya moyo wako na kukiri kwa kinywa chako kama yeye ni Bwana. Akiwa ni Bwana, kumbuka tumesema kwamba sasa Bwana ni roho. Sasa ukikiri kwamba yeye ni Bwana, cha kwanza atakachokupa ni amani.
cha kwanza atakupa ni amani. Kwa hiyo haijalishi changamoto zinazokwenda ama zinazopita ama hali ya unapoishi, wewe ukiwa na mfalme wa amani, hayo yote hayakuhusu. Ndio saa nyingine unaweza kumuona mtu hana hela lakini ana amani, unamshangaa, lakini mbona huna chochote? Kwenye macho ya kibinadamu huna chochote, lakini huna hofu, huna kulalamiki, anakwambia maisha ni mazuri, huelewi. Lakini huyo mtu haumwi, kwa sababu kisha umwa ndio utajua kwamba amani ina umuhimu wake. Ukiumwa, hela yote ulioweka, ukaambiwa una mamilioni ya hela leo, kipindi ukiambiwa kwamba una kansa, jambo la kwanza hofu imeingia. Matibabu yanamaliza hela zako zote. Amani itatoka wapi? Maumivu ukiwa nayo, hakuna amani. Leo kaweka hela zako nyingi labda kwenye stock exchange, ukaamka asubuhi kaambiwa zimeondoka, amani itatoka wapi? Lakini ukimjua Yesu Kristo na nguvu ya maombi, hata kama hela zako zimeondoka, utajua kwamba utajiri wako hautoki kwenye mfumo wa hii dunia. Utajiri wako unatokana na mahusiano yako na mfalme wa hii dunia. Hekima ya hii dunia inafanya uadui na nani? Na Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwenye hii dunia wanakuambia utumia akili yako na mambo mengine yote ambayo wanakuambia yanakuzunguka. Kwa mfano, mtu anakuambia kwamba lazima uende shule, ukipita shule, ukienda sekondari, ukatoka sekondari, ukaenda high school, ukaenda university, una hakika una maisha mazuri. Si kweli. Ingekuwa ni hivyo, walimu wote wangekuwa matajiri. Ndio. Lakini pia tumetazama kuna nchi mbalimbali zimekuwa na vuguvugu la mapambano hapa na pale kuhusiana na swala za amani. Mfano DRC Congo, kule watu wamekuwa wakiuawa, na tukiachana na kule tu vita bado zinaendelea, mfano Urusi pamoja na Ukraine, yote tunakuja Israeli pamoja na kule Gaza. Vita zinazidi kulindima kweli, watu wanapigana, na baadhi hata klipu za video ambazo zinakuwa zinaonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii zikikatisha tamaa na kuzoofisha kabisa matumaini kwamba amani ile kwa kweli imeisha. Tunazungumziaje sasa hii amani katika mtazamo wa kibiblia, na tukiangazia hata nchini kwetu hapa Tanzania, viongozi wengi wa dini na hata viongozi wa serikali wakisisitiza kuhusiana na suala zima la amani? Ukisikiliza wa viongozi wanavyokuambia kwa makini sana, utasikia ndani yake wanakuambia tunza sana amani. Klipu unazoziona nyingi si za kweli, kwa sababu kumbuka, mfalme wa hii dunia anatawala anga. Kitu kikubwa sana anachotumia ni uongo, ni baba wa uongo. Sasa hivi silaha kubwa wanaotumia, na pia Biblia imetuambia kitu kikubwa ambacho atakitumia siku za mwisho ni uongo. Sasa akichukua jambo akalienda akalibadilisha, akatumia mitandao, kwa sababu watu wengi wako kwenye mitandao. Ule uongo, kama ulikuwa unaweza, kama unatumia labda redio kwa mfano, ina cover, ina kwenda sehemu ndogo. Sasa hivi ukika kitu kimoja kinakwenda dunia nzima katika sekunde chache tu. Na ukiwa na mtu pembeni ambaye anapeleka ule uongo, unakwenda. Kwa badala ya watu kutafakari kujua ukweli uko wapi, na kweli inatoka kwa Mungu. Mungu anataka kuambia huyu mtu sahihi ama sio sahihi. Kwenye Biblia kwa unaona kuna vita vilipiganwa. Sio kama kwa Biblia hakuna hivyo. Biblia imeandikwa kwa ajili yetu sisi kuona kwamba kwenye haya mambo yanatokea, lakini Mungu ana nafasi yake. Sasa tusije tukashikwa na
hisia za moyo, maana yangu huu mwili, tukasahau kama sisi ni roho. Sasa unapokwenda na hisia za moyo, roho anakuwa hana nafasi. Kwa hiyo hutaki tena kusikiliza ukweli ulivyo. Nitakupa mfano. Kuna sehemu inaitwa Aleppo, Syria. Aleppo, Syria, alipokuwa anatakiwa kutolewa rais wa pale Assad, walitumia propaganda ya kusema kwamba anaua wananchi wake, haswa watoto, kwa sumu. Wakaonyesha kwenye mitandao watoto wamepigwa sumu, bomu la sumu, watoto wanataabika, wanakufa. Mitandao ikaenda, watoto wanamwagiwa maji ile sumu ya macho itoke, unaona? Lakini hadithi yote 100% ilikuwa ni uongo. Assad alitolewa, yes, alitolewa kwa njia ya nini? Ya uongo, si sahihi. Miaka ilikwenda baadaye, wakaja kujua kwamba kumbe kile kitendo kilikuwa kilitengenezwa. Wale watoto walikuwa hawapigwi mabomu ya sumu, wale watoto walikuwa wanapuliziwa maji na waandishi wa habari, alafu wanarekodiwa. Waliokuja kutoa siri hiyo ni nani? Walikuwa ni nani? Ni wazazi wa wale watoto. Wale watoto walichukuliwa shule, wazazi wale watoto hawakuwepo. Sasa fikiri mzazi, unaona mtoto wako kwenye TV anapuliziwa maji, anataka kukata roho. Roho inatapatapa, unakimbia, unakwenda kukuta mtoto wako anacheza baada ya kufanywa recording. Lakini ile recording ilikwenda. Watu walisema, Wakristo walisema, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Hizi kitendo ni kibaya sana kwa watoto na wanawake. Kumbe shetani pale lilikuwa linanyanyuka chini, chimbuko la Wakristo wengi kuokoka. Kwa hiyo akajua kama ni hili ndio linakuja, Wakristo wanakuja kuokoka wengi kwenye ile eneo, ukitaka kufunga huo mlango, leta vita. Angalia ilivyo sasa. Kwa sababu ukiangalia kwenye namba zako sasa hivi utaona kanisa kubwa linanyanyuka Syria, Yemen, Iran na Iraq. Watu wengi wanaokoka, lakini shetani anatumia huo mlango. Ukiangalia Iraq, vita vilipigwa, lakini unaangalia kwamba ilikuwa si kweli, dhamira si kweli. Wale watu waliokuwa wanasema kwamba si kweli, walikuwa wanaonekana ni waongo. Ukiwa unaongea kwa mlango wa kanisa ukisema kwamba tafadhalini hivi vitu sisi tuko kule ndani, si kweli, watu wengine wanakuambia tunaona picha, tunasikiliza kwenye mitandao. Hawa watu wamekuwa kwenye hii fani ya kuleta habari kwa watu duniani kwa miaka mingi. Kwa hiyo wana credibility kwa kifupi. Kwa hiyo unawasikiliza. Kwa mtu kimwambia unasikiliza CNN, anakuambia mimi naamini hichi kitu, lakini imekuja kuona kwamba si yote, si sahihi. Kwa ukiona vita vinapigwa, jiulize pale panapopigwa vita kuna nini? Sawa. Kuna kitu pale kinatafutwa. Ndio. Pale panapigwa vita nini na kuna kitu gani ambacho kinatafutwa? Umezungumza vizuri sana Madam Ngoti, lakini bado kuna tafakuri ya msingi sana ambayo tunatakiwa tuiangazie kupitia mada, lakini pia kupitia mifano mbalimbali Biblia na uhalisia ambao uliopo katika nchi hii ya Tanzania na nje mipaka ya Tanzania. Je, ni kweli viongozi wa dini wanaweza kuwa ni moja kati ya chachu kuhakikisha kwamba amani imetoweka? Ni kweli. Licha kwa wenyewe ndio nguzo imara ambao wanatazama na washirika wengi na wanajifunza, na watu wanajifunza kutoka kwao wakisimama hata kwenye mimbari kuhubiri, lakini baadhi ya wengine wanakuta wanaingia kwenye masuala ya kisiasa na wengine kusababisha amani kutoweka kabisa. Swala hili kwa mtazamo wako unalitazama vipi? Ni swali ambalo ni labda niseme very sensitive kwenye mwili wa Kristo, kwa sababu tukisema Mungu anaangalia taifa, anaangalia kupitia nyumba yake ambao mwili wake ambao ni kanisa. Sasa kanisa lina hali gani?
pale alipo, kwa sababu Mungu anasema natafuta mtu mmoja tu asimame mahali ambapo hapa pamebomoka. Natafuta mtu, hasemi kanisa ama hasemi wachungaji, natafuta mtu mmoja. Maana yake nimeshaona wachungaji wenyewe wameshakengeuka. Wachungaji wamekengeuka. Sasa yeye natafuta mtu mmoja ambaye anaweza akasimama mahali palipobomoka, nisiteketeze nchi. Kwenye nchi kuna waliookoka, kuna kila mtu yuko kule ndani. Yeye hasemi niteketeze walio na dhambi, anasema nisiteketeze nchi. Biblia haikusema natafuta mchungaji. Kwa hiyo wachungaji saa nyingine, kuna wachungaji sasa hivi na kukosa maarifa. Biblia inasema watu wangu, akusema wenye dhambi, watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Sawa kabisa. Lakini pia tuelekee sasa kwenye kitabu takatifu Biblia. Danieli aliomba licha ya vitisho vya kifalme. Unadhani nini kilimpa ujasiri zaidi Danieli licha ya vitisho hivi kwa mfalme? Maagano ya Mungu. Alikuwa anajua maagano ya Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye anamjua Mungu. Lakini nchi ilipokwenda uhamishoni, hata kama alikuwa anamjua Mungu, alichukuliwa na yeye. Umeona sasa? Alichukuliwa akaenda kama kijana. Hakuwa mtu mzima. Danieli alikuwa kijana wakati anachukuliwa kwenda uhamishoni na wenzake. Alipochukuliwa, Mungu hakumwacha, alikwenda naye. Alipofika kule alijua atawatumia hawa kusudi hawa wapate kuelewa kwa nini wako huku. Wao wamechukuliwa na wao wamechukuliwa. Wakati ule kwa kuna mfalme mwingine anaitwa Yeremia. Yeremia hakwenda nao. Danieli alichukuliwa. Kwa sababu alikuwa akionya wachungaji. Alikuwa wachungaji, mmetoka nje ya mstari, hamwamini Mungu tena. Mungu alimwambia njoni kuonyeshe jinsi wanafanya wakitoka huko nje wanahubiri, watu wakiondoka nyuma uone wanachofanya. Kwa mtu kusahau haimaanishi akitoka kwenye madhabahu yuko sahihi na Mungu. Ndio. Sawa kabisa. Lakini kitu kikubwa sana. Ndio. Kitu kikubwa sana watu wanasahau kwamba angalia maisha yako nje ya madhabahu. Umeelewa? Yale ndio nakuwa ni barua ya Mungu kwa watu. Kwa sababu yale matendo yako sasa ndio watu kauli zako ndio watu wanakuja kumjua Mungu. So mahubiri unaohubiri pale ni baada ya mahubiri. Ni baada ya mahubiri una hekima. Unaelekezaje watu hata kama unaona potoka? Kuna njia ya kuelekeza watu na kuna njia ya kurekebisha kwa kupitia neno la Mungu. Sawa. Kuna njia ya kurekebisha watu lakini kwa kupitia neno la Mungu. Ni ujumbe mzuri sana ambao watambia mtazamaji ambaye tutazama kwa amejifunza kitu hapo. Lakini ninatamani kujua kitu kingine kutoka kwako Madam Anna. Huko nchi ya ugeni huko, unajua kuna mambo mengi, lakini pia kuna hali ya tofauti kuliko nchi ya huku kwetu Tanzania. Na natamani kujua zaidi kwa undani, je, na ushuhuda wote binafsi au mfano wa mtu aliyekutana naye aliyeona matokeo ya maombi kupitia hapa? Sana. Nitakupa mtu wa kwanza naomjua ni mchungaji wangu, na naweza nikakuelezea kwa jambo la corona kabla haikufika. So kama watu walikuwa hawajui corona inakuja, kwa tulikuwa tumeshajiandaa kwa maombi. Corona inakuja na Roho wa Mungu alisema kwamba tumeingia kipindi, si mwaka mpya, ni era nyingine. Maana yake haijawahi kutokea
tena, haijawahi kutokea kabla. Kwa tulipoingia 20 tulianza maombi ambayo hayajaisha mpaka leo, kutoka mwaka 2020 haijawahi kukatika mpaka leo. Kila dakika 15 kuna kundi linaomba, saa kuna makundi 4 yanaomba, hayajawahi kukatika usiku na mchana, kutoka tarehe 1 mwezi wa mwaka 2020 mpaka hivi sasa hivi. Na kukwambia kuna watu wanaomba nini. Dhamira ilikuwa kanisa lifutwe kwenye uso wa dunia, lilikuwa dhamira. Kuna watumishi walidondoka, tuliona makanisa yalifungwa. Moja ya makanisa ambayo hayakuwahi kufungwa ni kanisa la kwetu, halikuwahi kufungwa. Baada ya muda, maombi makubwa duniani mpaka leo yanaongozwa na mchungaji wetu. Maombi ya kwanza yaliyoombwa na mchungaji Chris Oyakilome na Pastor Benny Hinn, watu bilioni 4, so milioni, bilioni, no 3.4 waliingia siku ya kwanza. Amen. Watu walifungiwa. Kwa hiyo walipofungiwa, maombi, kuna jinsi ya kufanya, inabidi uombe. Maombi yakaanza. Maombi yalipoanza walisema hatutafunguliwa tena, hiyo ndio njia mpya. Lakini pastor alisema tutafunguliwa, kanisa litarudi na watu wataenda kanisani, watu wataabudu kanisani, watu wataimba kanisani. Na miezi michache baadaye tumeona makanisa yalifunguliwa, watu tukarudi, tukaimba na tukaabudu bila ya kuambiwa tuvae mask, bila ya kuambiwa kwamba tunaangaliwa temperature kwenye vichwa. Hakuna vitu kama hivyo tena. Na alisema hivi mchungaji, tukirudi safari hii, yale makosa tuliyofanya siku za nyuma tumeshayajua, tulikuwa hatuombi vizuri, tutaomba. Kwa hiyo maombi yanafanya kazi. Kwa hili jambo tu la corona, tunaona maombi yamefanya kazi. Tunaona matunda yake leo. Asante sana madam. Kwa Mtanzania ambaye anayetutazama kwa sasa, ni muda gani sasa mtu anaweza akafahamu kwamba muda sahihi wa maombi kabisa mbele za Mwenyezi Mungu? Kwa sababu kumekuwepo na wachungaji mbalimbali wakihubiri, na hata pia unawaona pasha lakini wengine kupitia mitandao ya kijamii, na wamekuwepo watu wakijitokeza wainjilisti, kila mmoja akiwa na namna jinsi ya kufikisha ujumbe kwa ajili ya kudumisha amani na upendo. Na wamekuwa na kauli mbiu mbalimbali, wamekuwa na njia mbalimbali, kila mmoja anakupa ushauri ukitumia masaa haya ni masaa matakatifu ama masaa maalum. Maombi yako yanaweza yakasikika kwa Mungu. Kwa yule ambaye anatazama kwa sasa, naye pia anatamani kupitia mfano ambao umeweza kutoa, anatamani kupata muujiza ambao wataweza kutendea. Na hata pia tukitazama kwa sasa, kesho watu wakiwa wanaingia katika upigaji kura na vyombo vya ulinzi vikiwa vimejizatiti kweli kweli. Kwa Mungu hakuna kuchelewa. Siku moja mbele ya Mungu ni kama miaka 1000, Biblia inasema, na miaka 1000 ni kama siku moja. Sasa unaweza ukapiga mahesabu kidogo hapo, una miaka mingapi? Haujafika miaka 100. Kwa ni kama sekunde tu ama dakika tu umeishi kwenye hii dunia. Ni rahisi sana kumwomba Mungu. Maombi ni mazungumzo kati yako wewe na baba yako. Mungu ni baba yako. Yesu ametufundisha hivyo. Mungu ni baba yetu. Na dhamira yake sisi tusipotee. Dhamira ya Mungu, mtu yoyote asipotee wala asiangamie. Dhamira ya Mungu. Sasa unapoomba ndani ya moyo, dhamira yako ni nini? Dhamira ya Mungu iko wazi kabisa, watu wasipotee. Dhamira yako unapoenda kumwomba Mungu ni nini? Labda nikufungulie Biblia mstari wa mlango Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa kwanza. First Timotheo wa kwanza mlango wa pili mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tujue kwanza maombi tunamaanisha nini tukisema hivyo kwenye maombi. Una Biblia Kiswahili hapo? Timotheo wa kwanza
mstari wa mlango wa pili wa kwanza mpaka wa 4, mstari wa kwanza mpaka wa 4 kwenye Kiswahili. Inasema hivi, ngoja nikwambie. Paulo, mtume wa Kristo, kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu na Kristo Yesu tarajio letu, kwa Timotheo mwanangu. No, hapana, sio hii. Mlango wa pili, right. Timotheo 2 inasema, basi kabla ya yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Umenisikia? Maombezi yakoje? Mungu ameyaweka. Tunapokwenda kuomba, huu ndio mfumo wa maombi. Hatuwezi kwenda kuomba jirani yako unaanza kumwangalia kwa jicho la tofauti, unaomba kinyume cha yale, unakwenda kinyume na mfumo wa maombi. Sasa nikikwambia hivi ndio Biblia inasema tuombe, hivi ndio tutakapoiombea taifa letu. Kuna mambo yanafanyika mabaya ndio, lakini usiwe kinywa chako kimekuwa shuhuda cha ibilisi. Yeah. Unataka kuona nini? Hapa Mungu ametuambia kwa anataka kuona nini? Hii ndio njia sahihi na inayompendeza. Hakusema wale wa Kristo tu, hapana. Hakusema wale wanaonijua mimi tu, hapana. Kasema watu wote. Yohana 3:16. Mungu hakufia wa Kristo. Ili ukisema hivi wa Kristo wanashtuka kweli. Mungu hakufia wa Kristo. Mungu alikufia watu wote. Yoyote atakaoamini hatopotea. Maombi sio unatenga makundi. Yule ni mwizi sana, yule ni mzinzi sana. Haelewi kweli. Unapomwombea moyo unafunguka. Kwa unapokwenda kumwambia kweli ni rahisi kukusikia. Tunapoomba hatuombi kwa sababu fulani kafanya makosa. Unasema makosa ya yule mtu. Wewe sio jaji. Kipimo hicho unachompimia mwenzio ndio utakachopimiwa wewe. Kwa sababu kama tunapima, tupime kwa roho. Kama ni kwa roho, je, yule mtu anafanya yale mambo alise kuijua kweli? Hakuwahi kuijua. Kama hakuwahi kuijua, unamweka vipi mtu kwenye kizimba cha mahakama? Hajawahi kujua kama hili ni kosa. Hajawahi kuonyeshwa njia sahihi ni nini. Kwa maombi yako inakuwa hayajakaa vizuri. Lakini Biblia inatuambia tuombe kwa ajili ya watu wote. Kwa ajili ya watu wote. Tena tunapoomba maombi sio kwa kulalamika, Mungu muue fulani, mtoe fulani, hapana. Maombi ni ya shukrani. Tunashukuru hata kukaa kwenye nafasi ya mamlaka. Ni wajibu wetu kuwaombea, haswa wale ambao hawaamini kama sisi. Kuna mtu kuna mtu kakangu anaitwa Cyrus. Ukiona sasa hivi Waisraeli wanamuita rais wa Marekani ni Cyrus. Yeah. Tena kwenye roho ya Cyrus imerudi. Cyrus hakuwa Myahudi. Mungu alimtumia kuwatoa Uyahudi uhamishoni, kuwapa uhuru wao. Alisema maneno miaka 700 kabla Cyrus hajazaliwa. Lakini wakati ulipofika, kweli yule mtu alizaliwa na akawa mfalme na akawapa Wayahudi wakawa uhamishoni, akawatoa. Lakini kuna mtu alikuwa anaomba nyakati zikifika wasije shetani akawafunga macho wasioni. Waombe kusudi yule wakati ukifika yule mtu kweli atoke. Hamji Mungu, kwa hiyo haombi. Kwa nyinyi mnaomjua Mungu, muombe wakati wenu mtoke. Yule mtu apate kufanya ile makusudi ya Mungu. Kwa sababu Mungu amesema, haimaanishi itafanyika hivyo kama hatuombi. Na
Asante sana Madam Anna, naona ni kwa namna gani unahakikisha watu wanaendelea kujifunza na kuelimika kupitia mafunzo ya Biblia kutokana na mada tulionayo kwa meza. Leo ni Amen. siku nzuri kabisa na ni siku ambayo Mungu ameweza kutupa kibali tena kuweza kukutana na katika mada hii ambayo Mhm. tulionayo mezani, na tukitazama kuna maombi, lakini pia tunatafuta amani, Mhm. maombi na kutafuta amani, na amani bila maombi ni sawa na bure kabisa. Na Mungu wetu unapozidi kuyoyoma na kusonga mbele, ningetamani tumalizie kwa swali moja, alafu kisha tukishamaliza tuelekee kwenye maombi sasa. Maana ni wakati wa maombi ambao ndio tunahitaji kwa hamu na Yeah, kusubiri. ni kweli kabisa, ni kweli. Sawa kabisa. Tunapoelekea Swali. ndio ya swali ambalo nilionalo kwa sasa na ambalo tunaenda kuliangazia eh, katika dunia leo, kuwa na vurugu za hapa pale, migogoro huku na kule. Sasa ni kwa namna gani sasa watu wana, wanaweza kuleta amani ya jamii bila kuwepo na makando yote, amani ya jamii pamoja na taifa kwa ujumla? Karibu sana Madam Anna. Labda tupate kuelewa lugha kati ya taifa na jamii. Hakuna taifa kama hakuna jamii. Jamii ndio zinazotengeneza taifa. Kwa hiyo sisi wanajamii ndio tunaojua, mimi ndio naokujua wewe, ndio unanijua mimi na familia yangu kwenye jamii yetu. Mimi nakuangaliaje wewe? Nakuangaliaje wewe? Na kuona kama ndugu yangu, ama nakuona tu kama mtu wa kawaida, ama nakuona kama tu mtu ambaye unaishi tu hapo, sikujui. Kwa hiyo hata unikiambia umekufa, hakuna jambo lolote, nikisikia umepata na shida yoyote, naendelea na shughuli zangu kama hakuna kitu kimenigusa. Na kuonganaje wewe? Mungu anataka mimi nikuonaje wewe? Na Mungu anatakaje wewe unione mimi? Jamii tunazoishi sisi tunatengeneza jamii. Mimi na wewe tunatengeneza jamii. Jamii gani tunatengeneza mimi na wewe? Inaanzana na mahusiano kwanza, mimi na Mungu, alafu mimi na wewe. Asante sana Madam Anna, nashukuru kwa namna jinsi ambavyo umekuwa ukijieleza na kutufafanulia kwa undani sana, lakini tuende sasa katika nafasi nyingine ama hatua nzuri kabisa, ambapo na imani hata mtazamaji ambaye anatazama kwa sasa alisubiri kwa hamu sana katika nafasi hii ya maombi, kujikabidhi kwa Mungu kwa dakika chache ambazo tulizo nazo, fupi sana, kuliombea taifa, lakini pia kuombea viongozi wa serikali na kuombea hata nchi za wenzetu kule, na hata kuliko viongozi wa kule, kuhakikisha amani na upendo unazidi kutawala mioyoni mwa watu. Karibu sana Madam. Nashukuru sana kwa nafasi hii tena ulionipa ya kufanya maombi, na ninafikiri tungeweza kuyalenga sana maombi kwa labda makundi mawili, kwa sababu haya ndio yanashika nguzo ya taifa. Jambo la kwanza, viongozi wa nchi wa ngazi zote, mtu yoyote ambaye ana mamlaka kwenye serikali, kwenye chama, kwenye sekta binafsi, ni kiongozi wa aina yoyote. Jambo la pili, vijana ndio nguvu ya taifa, ndio na namba kubwa sana kuliko kundi lingine lolote, vijana na watoto. Sasa tutapokwenda kuomba, tunaombea haya makundi mawili, and then tutaombea pia na watu wazima ambao hao ndio wanakuwa ni viongozi pia kwenye familia, baba, mama, mshangazi, mjomba. Ingawa namba yao si kubwa, lakini inabidi tuwaombee Mungu awape hekima ya kuongoza na kurekebisha. Neno la Mungu lipo hapa kutuongoza, kutubariki, kutujenga na kuturekebisha, turudi kwenye mstari sahihi. Basi sasa tuombe.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante. Tunasema asante kwani wewe ni Mungu wa rehema, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye upendo. Tunasema asante kwa kutubariki na taifa hili. Hili ni taifa ambalo limebarikiwa kuliko mataifa mengi duniani. Chochote ambacho binadamu angekusudia kuwa nacho kipo katika taifa hili. Ardhi imebarikiwa, maji yamebarikiwa, watu wamebarikiwa, viongozi wamebarikiwa. Tunasema asante kwa kuwa umetupa mambo yote yanayohusiana na maisha yetu ya kibinadamu na utaua. Tunasema asante. Hakuna chochote ambacho tungependa kuwa nacho ambacho hujaweza kutupatia. Tunasema asante kwa baraka, tunasema asante kwa viongozi uliotupa. Tunasema hata kufikia mpaka hapa hakuna mtu alikwenda kwenye vita kama nchi zingine zinazotuzunguka. Hiyo ni baraka ya pekee Baba. Tunasema asante kwa umoja ambao umeutupa, tunashikamana kwa upendo bila kujali udini, bila kujali ukabila. Tunasema asante kwa sababu tulikuwa tukiona kwa shuhuda nchi zinazotuzunguka kwamba ukabila na udini ambao imekuwa ni changamoto kwenye hizi taifa zingine. Tunasema asante Baba kwa viongozi hawa. Tunasema asante, na pale ambapo hatukusimama tunaomba utusamehe, na tunakuja mbele zako sasa tukisema asante kwa msamaha wa dhambi. Tunawabariki sasa katika jina la Yesu, wapate hekima ya kutuongoza, hekima ya kuturekebisha, hekima ya kufanya maamuzi ambayo yatakuwa ni faida ya taifa zima. Tunasema asante oh God, kwa kesho ni siku ya uchaguzi. Tunasema asante kwani kila mtu atapotoka nje atatoka na kwamba kuna hofu ya Mungu ndani yake, kuna upendo wa Mungu ndani yake, kwani jambo analolitaka yeye ni jambo analotaka kwa jirani yake. Amani ndani ya moyo, amani ndani ya nyumba, amani katika jamii, amani katika taifa. Tunasema asante oh God. Tunapotoka sasa hivi tunatoka kwa njia moja tu, njia ya mshikamano wa upendo, upendo wa Bwana ambao unatupita ufahamu una uelewa wetu, ambao hata mtu mwingine hawezi kuamini kwamba na kuelewa how tunapita changamoto, lakini tunashikana kwa upendo na kwa amani. Tunasema asante. Tunakataa roho ya kifo, tunakataa roho ya kumwaga damu katika jina la Yesu. Tunasema kwamba vijana wetu ni vijana wenye hekima, wenye busara, wenye upendo, wenye kutaka maendeleo katika ngazi za juu na ngazi za juu. Tunasema asante. Nafsi zao manto riba zikatakia, nafsi zao ni nafsi zenye kutaka mema manto koramasata. In the name of Jesus Christ tunasema asante oh God. Tunasema asante oh God kwa watoto wote, mataifa yote yanayotuzunguka yanakuwa yakituangalia sisi. Tunasema asante, na hatuwezi kupoteza mwanga wetu. Taifa letu limekuwa ni nuru Afrika Mashariki na Kati, limekuwa ni nuru katika Afrika. Tunasema asante, litaendelea kuwa nuru. Vijana wetu ni nuru, wanaposimama wanasimama kwa ujasiri kuongea kweli, kweli iliyo halisi, kweli iliyo ni kweli. Tunasema asante oh God, kwa wanapotoka nje wanatoka na upendo, wanatoka na ujasiri wa kutetea wasio haki, wa kutetea wanyonge. Tunasema asante oh God, wanakwenda kwa umoja wa kushikamana. Hakuna aliye juu aliye chini, ni wamoja katika Kristo. Wamefungwa na vazi la upendo, wamefungwa na vazi la ujasiri, wamefungwa na vazi la furaha. Tunasema asante, furaha inabubujika kutoka ndani ya mioyo yao, kutoka ndani ya nafsi yao. Tunasema asante kwa watoto wote, wanapotoka akili zao zote zinakuwa zimeelekezwa katika neno la Bwana. Tunasema asante oh God, manto ribasika, wanapotembea katika Bwana wanakuwa ni nuru, wanasema maneno ambayo yanakupendeza wewe, kwa sababu hata kusifu na kuabudu umeweka katika midomo ya watoto wadogo. Tunasema asante, hii ni silaha kubwa. Wanapoimba nyimbo za furaha imekuwa ni furaha kwako wewe. Tunasema asante oh Baba, katika siku kwa jina la Yesu. Siku ya kesho inakuwa ni siku ambayo tunageuka na kurudi kule ulipotufanya tuwe taifa lenye kushikamana, umoja na upendo, umoja na upendo. Na tunabariki rasilimali zote katika nchi ya Tanzania. Umeziweka ziwe baraka katika nchi ya Tanzania, na zitawabariki wa Tanzania, watakuwa baraka katika nchi zingine. Tunasema asante. Maji yameponywa, ardhi imeponywa, manto ribazika katika jina la Yesu. Maji yameponywa, ardhi imeponywa, manto ribazika katika jina la Yesu. Tunasema asante kwa kanisa, tunasema asante katika umoja wa kanisa, tunasema asante kwa viongozi wa kanisa. Tunasema asante wanaposimama imara katika upendo na katika maono ambayo ni mamoja, wanakuwa na uhakika
hakika kwamba kesho yetu imesimama. Tumaini letu ni katika Bwana. Bwana, tunasema asante sana kwa kutuonyesha njia iliyo sahihi. Tunasema asante kwa neno lako, tumeponywa kwa neno lako, tumerekebishwa kama tujue kwamba mata kila kitu tunachokiona sisi ni zaidi ya washindi, kwani aliyoko ndani yetu ni mkubwa kuliko aliyoko nje. Aliyoko ndani yetu ana nguvu kuliko aliye nje. Aliyoko ndani yetu ana hekima na busara, kwani yeye ndio aliyeumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na sivyoonekana. Na kwa nguvu ile ile tunaposema sisi ndio imekuwa hivyo, kwa sababu nguvu ya kifo na nguvu ya uhai ipo katika nafsi zetu. Tunatamka uhai katika jina la Yesu. Tanzania hai na itaendelea kuwa hai mpaka siku ya mwisho. Tanzania si taifa la mbuzi, Tanzania ni taifa la kondoo. Katika jina la Yesu inasimama katika misingi ulioiweka. Tunasema asante, misingi ya upendo, misingi ya uhuru, misingi ya kiroho ambayo wewe hakuna mtu anayeweza kuipinga. Mbele zako wewe ukituona tunasimama sahihi katika, hakuna utengano kati yetu. Sisi kama taifa tumesimama taifa moja. Tunasema asante, viongozi wetu wanasimama sahihi. Tunasema asante, na wale ambao hawakuji tunasema asante, kwani kwa hofu ya Mungu iliyoko ndani yao sasa napokwenda kufanya maamuzi, nakwenda kufanya maamuzi kulingana mimi na ninavyo nataka nini. Sio kwa sababu mwingine ananiambia hivi ni sawa. Wewe binafsi Andrea, kaka Andrea, unataka nini? Jambo la kwanza, kwa sababu bila ya amani yote tunaolalamika hayatakuwepo. Nguvu zingine zitakuja, hazikusikii, haziongei lugha yako. Jambo la pili, kama mazungumzo yanataka kuongelewa, lazima utafute nafasi kwenye meza ya majadiliano. Sauti yako inakwenda kwa mjumbe wa nyumba 10, diwani, katibu kata, mwenyekiti wa kata, viongozi. Tumemwambia viongozi wa ngazi zote, wale wanakubebea sauti yako kwenye meza za majadiliano. Viongozi wa chini wana nguvu sana, tusidanganyike kwamba hawana nguvu. Wana nguvu sana, ndio wanachukua sauti zetu kupeleka kwenye meza za majadiliano. Tunapokosa nafasi kwenye meza za majadiliano, watu wengine ambao hawastahili wanakaa kwenye zile nafasi. Kumbuka hilo. Unataka sauti yako iwepo kwenye meza ya majadiliano, haitokuwepo kama hakuna amani, but itakuwepo na itakuwa ina nguvu sana kutapokuwa na amani, upendo na heshima kwa viongozi. Heshima kwa viongozi. Kwa tukumbuke hilo, na tunapotoka tukumbuke, tuangalie vizuri kabisa. Kama unaweza kupiga picha, piga picha vizuri. Hivi ndio nitakavyorudi nyumbani leo. Nyumbani kwangu kuna amani, nyumbani nje kwangu kuna mtaani kwangu kuna amani, kwenye wilaya, kwenye kata, kuna amani. Hivi ndio itakavyokuwa. Mambo mengine yote tunaweza tukayasuluhisha kwa maneno, kwa sababu baada ya vita vyote na kila kitu, kinachotakiwa ni nini tena? Ni masuluhisho tena. Mnarudi pale pale kwenye meza ya majadiliano. Kwa meza ya majadiliano ni kitu muhimu sana. Asante sana Madam Bwana kwa kuweza kuungana nasi na kupatia muda kutoka Marekani. Nasi pia tumefarijika kwa heshima kubwa ambayo umeweza kutupatia siku hii ya leo. Shukuru sana. Mungu akubariki sana. Na Mungu akubariki na pia. Asante sana, na mkae salama na siku ya leo itakuwa ni siku ya historia. Mtaandika historia. Asante sana kwa yule mtazamaji ambaye umeweza kutenga muda wako asubuhi ya leo kutazama kipindi hiki. Nina imani kubwa kabisa umeweza kubarikiwa na yale ambayo tulikuwa nayo mezani kupitia mada nzuri kabisa, lakini pia kuwepo na ugeni maalum wa Anna Ngoti kutoka kule Marekani, mtumishi huyu wa Mungu ambaye ameweza kukubariki kupitia nyanja tofauti tofauti. Asante sana na Mungu akubariki. Ulikuwa nami mtangazaji wako Andrea Amos Masanja. Nikutakia asubuhi njema na endelea kubarikiwa na vipindi vingine kupitia kituo chako bora cha kurusha matangazo Star TV.